Weka bango lako vizuri tusome. Vijana wa scout hao, mheshimiwa mgeni rasmi, sasa tupite kwa mwendo wa haraka tafadhali, turuhusu wengine wapite, tupo wengi sana. Tunawashukuru na hongereni kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Na nyuma ya scout hao, mheshimiwa mgeni rasmi, ni vijana Manyara tumewezeshwa kupata ujuzi na mheshimiwa daktari Samia Suluhu Hassan kupitia ofisi ya waziri mkuu. Tuendeni mwendo wa haraka tafadhali. Mabango muyaonyeshe ili yaweze kusomeka. Nyuma ya vijana Manyara tumewezeshwa kupata ujuzi na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lipo bango linalosomeka vile vile, kilele cha mbio za mwenge wa uhuru mkoa wa Manyara, vijana walionufaika na mfuko. Haya, tuende kwa haraka. Hao ni vijana walionufaika na mfuko wa maombi ya vijana kupitia program ya Building a Better Tomorrow BBT, pamoja na ruzuku ya mbolea. Asante, twende tuendelee na safari sasa. Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wote meza kuu wamewaona. Lakini kundi lingine, Mheshimiwa Rais, ni vijana wabunifu na wajasiriamali kutoka mikoa 31 Tanzania bara na visiwani. Tuendelee na safari tafadhali, mmeshaonekana na mheshimiwa mgeni rasmi. Asanteni kwa kushiriki na hongereni sana vijana wabunifu na wajasiriamali, endeleeni kujikwamua kiuchumi kupitia fursa hizi ambazo mnawezeshwa na serikali. Tuongeze mwendo tafadhali, tunaomba tuongeze mwendo. Kundi lingine hilo, mheshimiwa mgeni rasmi, ni CHAMATA. Hawa wanasema mama, asante kwa kuwezesha ajira za staha vijana 812 wa BBT hii leo wamenufaika. Lakini wengine mkoa wa Manyara wanasema historia imeandikwa, kilele cha mbio za mwenge. Na hao wa mwisho, mheshimiwa mgeni rasmi, ndio lile kundi la vijana waliokwenda kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro kupeleka ujumbe wa mbio za mwenge wa uhuru kitaifa, mheshimiwa mgeni rasmi. Na walitembea kutoka mkoa wa Arusha mpaka hapa mkoani Manyara kwa ajili ya ujumbe huo. Na mabango yao yanasomeka, ufunguo wa uchumi wa Tanzania ni bandari yetu, uwekezaji na uboreshaji wa barabara. Hawa ni vijana wale ambao niliwataja mwanzo, vijana saba kutoka mikoa ambao wametembea vile vile kwa umbali wa mikoa 16 Tanzania nzima, mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na siku 68 zote walizotumia barabarani kuhakikisha wanaleta ujumbe huu. Asante sana mheshimiwa mgeni rasmi, nirejeshe kwako mshereheshaji mwenzangu mzee Mavunde. Asante sana Asher Thomas, mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kwa heshima kubwa tunaomba uturuhusu ili viongozi wetu wa dini waweze kutoa sala na dua maalum kumwombea baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutoka kwa viongozi wetu wa dini. Na nianze na Sheikh Mohamed Kadidi, Sheikh wa mkoa huu wa Manyara. Tafadhali fika mbele utoe dua hiyo kwa heshima ya baba wa taifa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. نانزل kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sifa njema zote anazistahiki Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa viumbe vyote. Ewe Mola wetu mlezi, tupo mbele yako kwa unyenyekevu mkubwa na moyo wa shukrani. Umetuwezesha kuifikia siku hii ya kilele cha mbio za mwenge wa uhuru hapa mkoani Manyara, pamoja na siku ya kumbukumbu ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ewe Mola wetu mlezi, hakika wewe upotezi malipo ya waja wako wema wanaowatendea watu wako mema. Mwenyezi Mungu mtukufu,
umma huu wa Tanzania uliopo hapa wote ni mashahidi kuwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alijitolea kupambania uhuru wa nchi yetu ya Tanzania. Mola wetu mlezi, tuwezeshe Tanzania kuziishi falsafa za baba wa taifa pamoja na kuendeleza na kuenzi mazuri aliyotuachia Watanzania. Ewe Mola wetu mlezi, ibariki serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu mtukufu muongoze Mheshimiwa Rais wetu vema ili aweze kutuongoza vema. Muimarishie afya yake. Mlinde, muhifadhi kwa kile ulichokitumia kukihifadhi kitabu kitukufu Qur'ani. Mnusuru kwa kile ulichokitumia kuwanusuru manabii wako uliowatuma kwa watu wako kwa ajili ya kuelekeza na kuwaongoza. Mwenyezi Mungu mtukufu, wote wanaomsimamia na wanasimama pamoja naye, Mheshimiwa Rais, viongozi wa ngazi ya taifa, wote wawezeshe kwa pamoja katika jitihada za kuwaletea maendeleo wananchi wa Tanzania. Mwenyezi Mungu mtukufu, tumeshuhudia na tumeona Mheshimiwa Rais anavyowapambania wananchi kuwapatia huduma mbalimbali na fursa nyingi za maendeleo. Asiyewashukuru watu hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu, na asiyeshukuru kidogo hawezi kushukuru kikubwa. Mwenyezi Mungu.